Welcome to the show. It's a boy DJ High Plus. Niko hapa na hii ndio channel yako pendwa ambayo inafunika kama DJ High Plus. Unaweza kudondoka chini hapo ukabonyeza neno subscribe alafu ikawa magoli mpango. Pia unaweza kutufuata kupitia page yetu ya Instagram ambayo inafahamika kama DJ_High Plus. Alafu inakuwa unyama, unadondosha comment yako pale, una like, afu mambo yanazidi kuwa unyama zaidi. So, wacha nikusogezee moja ya story kubwa ambayo imetrend siku ya leo. Ni story ya mtu mzima Diamond Platnumz Chibu, CEO wa WCB wa Safi Baby. Au sio, inafahamika kwamba mtu mzima Diamond Platnumz Chibu D Chibu D yupo zake nchini Marekani kwenye tour yake ambapo anafanya four listening party, anaendelea kufanya promo ya EP yake ya four ambayo paka saizi sha drop chupa tatu kutoka kwenye albamu hiyo hapo. Hapo chupa namba moja ilikuwa ni Fine ya Mnyamwezi Diamond ambapo yuko peke yake, lakini pia ya chupa namba mbili ambalo lidondoka ni chupa ambalo linafahamika kama Mtasubiri ambapo Bondana amemshirikisha mwanadada Zuchu, ambapo siku ya jana kupitia channel yake ya YouTube Mnyamwezi Diamond alidondosha chupa lake jipya ambalo linafahamika kama Wanda, ni track number 7 kutoka kwenye EP hapo. Pia inakamata namba 1 kwenye chati za trending pale YouTube, lakini pia imeshafikisha viewers bilioni 1.2. Kwa hiyo magoli yanaendelea kama hivyo. So katika interview moja ambayo amefanya siku ya jana, moja ya kituo ambacho kinapatikana kule Marekani ambacho kinafahamika kama BBC Extra 1, Chibu amefunguka kuwa yuko njiani kufanya ngoma na mtu mzima mnyama mkali Eddie Sheeran kutoka pande hizo hapo za Unyamwezini Kodi Plus 1. Ikumbukwe kuwa Chibu endapo atafanikisha kufanya ngoma hiyo atakuwa ni msanii wa pili kufanya ngoma na Eddie Sheeran ambapo tayari kutoka Nigeria pale tayari mtu mzima Fireboy alifanya naye Eddie Sheeran kwenye Pelu Remix. So Chibu akifanikisha kwenye ngoma hiyo hapo itakuwa magoli sana kwa Tanzania na itakuwa moja ya ngoma ambayo nadhani itapatikana kwenye albamu yake mpya ambayo itaenda kuachiwa mwaka huu hapo. So unafikiria itakuwaje akikutana Chibu na Eddie Sheeran kwenye ngoma moja, au sio? Dondosha comment yako hapo alafu tuambie nani atamfunika mwenzake kabla ngoma lijatoka. Hebu dondosha hisia zako, na hii hapa ni za DM na mnyamwezi wako DJ High Plus. So endelea kutufollow kupitia mitandao yetu, kupitia Instagram tunapatikana kama DJ_High Plus, lakini pia kupitia YouTube tunapatikana kama DJ High Plus. Hapo chini unaweza kubonyeza subscribe ukaguza kengele alafu kawa unyama zaidi, au sio? Ukaenda kujiunga na familia ya wajanja. Alacho boy DJ High Plus, assalamu alaikum Tanzania.